mlinichagua kama mjumbe wenu niende kule Nairobi niwapiganie niweze kuwa represent, nisiende huko kuwa muoga na kuungana na serikali ambayo inatudhulumu sasa hivi. Mlitutuma tuende kuongeza ushuru kule Nairobi? Mlitutuma tuende kuongeza cost of education? Ndio haswa leo hatuna maneno ya siasa hapa, lakini ningependa kusema serikali kuu ya nchi yetu imeumiza Wakenya na mambo ya ushuru. Last year tulikataa finance bill, wakalazimisha, wakatumia wajumbe ambao ni waoga, ambao walilazimishwa wakaweza kupitisha hoja ile. Tena mwaka huu wameleta hoja ya kuongeza ushuru maradufu. Mnanituma niende kuwaongezea ushuru? Hapana. Kwa hivyo ninaomba wajumbe wengine tuungane kule bungeni tuweze kuambia serikali inaumiza watu wetu. Hivyo ninajaribu kadri nizavyo kuweza kuwafanyia kazi nzuri, na tunaendelea kubadilisha constituency yetu katika makundi yetu, katika kanisa zetu, katika wakati tunapeana basari, wakati tunakutana kule mashinani, ninawaelezea yale ambayo tumefanya na yale ambayo tuna